miezi kadhaa, usalama wetu umedhoofika sana. Maduka ya kujipima yanaibiwa kila asubuhi. Kuna watu kwa miji zao wanavamiwa. Na hapa juzi bwana Bisi, sinajua unaelewa vizuri, kuna tukio limefanyika kwa mlango wako, majambazi kuja kuweka mawe ya kuvamia mfanyabiashara aliyokuwa anatoka dukani. Sasa mimi ninaomba serikali yetu, najua nimeitisha mkutano siku ya Alhamisi kule Kahonga, tunaomba wale askari wako hapa na kupitia kwa ofisi yako, mtukamatia wasi wasiache kusumbua watu. Tumeenda Mungu tunayevamara. Halafu kibaya zaidi bwana Bisi, saizi tunatarajia tusikie mnakamata wezi. Lakini kuna tukio linaendelea sasa hivi, vijana napata wanaangalia mpira. Vijana hao wengi wanapokuwa wamemaliza kazi ya shamba, kuchunga ng'ombe, wanakusanyika tu sehemu kuangalia mpira hii ya Arsenal Man U. Wanakaa kujipima, wanakaa maepa. Askari badala tusikie wamekamata wezi, wanaenda kujipima na maepa na kuvunga wakichukua vijana kabla wanaangalia mpira. DCC, tunasherehekea huyu ambao hata Wakurya tumo tulipata. Tunaomba Wakurya mwizi akamatwe, na mtasikia kelele. Lakini kama vijana watakusanyika jioni wanaangalia mpira, wanaenda kusoma kwenda kituoni na kutoka huku ni 3,000 au 4,000, mnatukosea. Mnatukosea kama vijana na mnatukosea kama Wakurya. Kitu cha pili. Hii ni account government. Bwana Dongo, tuko na hapa sub-county admin, tuko na MCS bwana Temejo. Kuna hao watu walikuwa wanasaidia afya vijijini. Kulikuwa na watu wamefanya miaka 11 wakisaidia tu hawapati mshahara. Sasa hivi serikali yetu ya Uchina tumechagua imekuja na kipato ya kuweza kuwalipa hao watu. Lakini kitu ambacho kimefanyika, wale waliokuwa wengi zamani, mtu amesaidia miaka 11, amepigwa nje, mwingine amewekwa sasa hivi, na wakati ule alikuwa anasaidia. Kwa hivyo tunaomba MCA wetu bwana Temega, bwana Baranda, tunapokuwa tumemaliza siasa, mimi sikupigia Ruto kura na sifichi, lakini sasa hivi my president. So sasa hivi tunaomba hao watu ambao walikuwa wamesaidia miaka 11. Hapo Kurumanguti kuna mama anaitwa Mogotu, ni mlemavu bwana DCC. Bwana Dongo mlemavu, amekuwa akichechemaa, anatembea kwa miji za watu. Leo hii kwa kitu nimeleta kwa kitu, huyo mama anapigwa kando kwa sababu hakumfanyia fulani kampeni. Hapana, hapana, hapana. Thank you so much. Barikiwa.